Hello, mambo vipi? Karibu sana. Leo nina habari njema kwako na itakushangaza of course namna ambavyo teknolojia inasogea zaidi hapa ulimwenguni. Hasa kwa wewe ambaye ni content creator au ambaye unatengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii. Hii video completely kabisa nimerekodi kwa kutumia simu yangu iPhone 12 Pro Max, na audio hii unayoisikiliza imetoka katika simu yangu hapa studio kwangu. Habari njema ni kwamba Adobe wamekuja na hii artificial intelligence website ambayo inaweza ikabadilisha kabisa audio yako na kuisafisha hata kama umerekodia sauti yako kwenye simu yako ya mkononi. Kwa sasa ni completely free kabisa, unaweza ukaingia na tutaenda kuona muda mfupi namna gani ambavyo unaweza ukabadilisha audio yako kama hii unayoisikiliza sasa hivi. Nimerekodia moja kwa moja hapo kutumia simu yangu ya mkononi kama unavyosikia kuna mwangwi. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye hii website ya Adobe Podcast. Kama unavyoona hapa tupo Google, unaingia Google then unaandika Adobe Podcast. Kama unavyoona link ya kwanza, unakuja subsection ya pili ambayo imeandikwa enhance speech, utabonyeza then itakupeleka moja kwa moja kwenye website hii ya Adobe Podcast. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua audio yako na kuidrag kwenye hiki kibox unachokiona hapa, au utabonyeza neno upload then uta-upload audio yako moja kwa moja kabisa, na hii Adobe Podcast ita-analyze sauti yako then itaondoa distraction au masauti mengine yote ambayo yanasababisha sauti yako isisikike vyema. Kama unavyosikia ndugu mtazamaji, hii ni sauti iliyorekodiwa kwenye simu, na unavyosikia hivi tayari nimefanya enhancement kupitia hii Adobe Intelligence software kwa watu ambao wanarekodi sauti zao au kutumia simu zao za mkononi. Itumie hii tool, itakusaidia sana kwenye upande wa kutengeneza maudhui online katika mitandao yako ya kijamii. Asante sana, mimi naitwa Francis. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Usisahau kulike video hii na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu.